Yani true kid nani flossy. I got 7 girls wanna eat your water flossy. You can take a pic now, unajua kesho itakuwa costly. I'm on my zone and I'm feeling kinda comfy. Hi sasa. Hello mambo. Poa. Nimetumehamia huku juzi na sistangu. So nakaa na sistangu. Nimekuwa nikikuona huku sana. Can I come and chill with you here? Umenionanga mara ngapi? Mara kadhaa hapa nimekuona hapa nje. Ukipita pita, ukienda hivyo huko kwa gate. So na sister kwa pesa hii. Sister yangu ametoka saa hii. So yuko sasa nimeboeka peke yangu. Nikaona nikuje kuchill na wewe hapa hivi. Unaitwa nani? Naitwa Hafsins. Hafsins. Eh. Niko kaa tu na kuongea sana. Yeah. Sasa mimi I don't mind. I love making friends. Okay. Thank you. Sasa welcome. Have a nice walk. Right. Ah. Just trying. Najua najaribu. Acha. Okay. Ubi neza kwa kia mtu. Una, sasa we, unasikia ngango magani? Mimi. Neza kaa hapa. Ama achaleo minisimame. I can sit. So, niambie. Yeah. Nieke movie, nieke, unasikia ngango maza, atunga aje Shadio. Unajua Shadio? Uyo, Somali artist. Niambie. Eka tupia iyo, tuneza sikiza wote. Badu kuna uko na miaka ngapi? Mimi? Mm. Mimi niko na 24 hivi. 24? Yeah. Na simu nasikianga according to your like culture. Mtu akifika 18 anapata bwana like wewe mbona uko single hadi sasa hii? Hey, this ni mambo ya kitambo. Siku hizi ni mambo tofauti. Okay. Na by the way, huku umekaa for how long? It's like now the third year. Umekaa sana? Na third year. Na unafanya kazi gani sasa? Na ni kupambana tu e-town tu ni bidii na Mungu. Kidogo kora kidogo pia. Okay. Survive tu. Yani hakuna mali si kugumu like everywhere it's tough so you have to be always ready for tough moments. Yeah. Sasa unakaa uko peke yako ama uko na? Yeah, nakaa tu peke yangu. So other rooms na content nikiboeka I watch after I edit. I just do everything on my own. Really? I just have a girlfriend but anakujanga occasionally like once see ati kila siku juu pia kwa busy. Kuna girlfriend? Yeah, me I'm old enough to have a girlfriend. Actually nafuata nikuwa na bibi nile tunam delaying but yeah, I have a girlfriend. Sasa si muone basi. Itakuwa rahisi. I feel like sisi Christians that wala kishangi hivyo kama nyinyi. Sisi we take time. Sisi una date. Unaolewa sasa. Si inaweza kuwa maybe inaweza kudate maybe like 7 years ndo nikuoe. Seven years na kama kimoja. Ndio uje kama mtu mtapendana unajua unaweza. Mtu anaweza fake for 1 year. The second year kwa the real her. So heri fake unamwacha tu. Sasa hawezi mwacha na mshafanya wedding. Wedding ni risky sana. Hata heri wanaume wengi kwa advice wasifanye wedding. Wedding is disadvantage to men. Yeah, heri tu kuna relationship but it's kwa wedding, it's co-official because men tend to lose a lot when it's a wedding. Yes. And definitely aita most weddings most relationships zinakuja na wedding these days 70% zil fail so possibility ya ku that's zero. Oh. Yeah. So sasa. Mm. Uy girlfriend yako mnafanyanga nini na yeye sasa? Ah. Girlfriend yangu kufanya as in kufanya nini? Kukaa ama kufanya nini? Hizi mambo na relationship na nini? Nafanyanga aje na kenga tu watu wakisema doggy style wakisema juu wame smash vitu kama hizo sijui ni nani alikwambia hizo vitu sijui nimesikia marafiki wakisema hiyo topics ndio kama ndo kufichama kwa mbejue apele kwa bado ku expose itabia yako itafika hizo ni positions like let's say mko in bed na mtu so hizo ni positions ah sasa mimi nataka kujua kwa sababu kuna mtu ananifuatanga kwa barabara so nataka kumfanyia sasa nataka nijue ni watu wanafanyanga aje nyingine ni sisi explain you unless nikuchore daktari alafu ndakutumia mwenyewe na tunaona tu tunaona tu ndakuonesha ndakuchorea hizo positions kude. But usiharakishe kwenda hizo positions utaumia. Mm. Mm.
wewe tulia tu. Waenda tu ile. Yeye ni expert, yeye ameshazoea. Mileage yake imeenda sana. Amekuwa na mileage. Wewe je, mileage yako bado ni 2 meters per second. Mm. Yake ni kama 1 kilometers per hour. Sasa nitajua wapi na huko sijui hata watu system. Utexplore pole pole tu. Sikia itafika ukipata bwana ata increase mileage at least ifike maybe 1000 ama maybe 1 kilometers per hour. Sasa ni mwambie huyo mtu akae. Unza mpe chance mjaribu. Maybe mshikane. Maybe umkiss hapa utoke mbio smile. Ushakiss mtu wewe kweli? Unaweza kiss shingo yake ama unaweza kiss hapa forehead? Ni kiss shingo yake. Ni chafu. Kama ni chafu. Si unaosha. Na ulimi. Naosha je ulimi yangu? Una kiss forehead basi. Ai, kichwa yake. Kichwa. Na nywele. Unaweza fanya hivi juu na feel like usisikie kitu tunakwambia. Take it slowly. Tafuta mtu anako understand, mtu understand your sexuality, mtu understand what you're into because you're naive, you've never done these things. So aina jua uende kwa mtu anakukimbiza. Now see, si lazima pia, you can just stay celibate for good. Pia si lazima uende. Celibate ni kutoshiriki hiyo kitu, hiyo tendo. Okay, tu hivyo like you are pure forever. Sasa hiyo ni mzuri. Sasa hiyo ni mzuri sana. Akoe kwanza. Shida naweza kuoa umpe alafu tena kuache. Sasa hiyo ndio shida. Atafuata huko nyumbani na wazazi. Na kiapa. Akiapa. Haezi. Sasa tutajua atatupeleka kwao. But I feel like usiharakishe. I'm your friend. Sasa hiyo unaweza kuna kuja advice. Mtu akitumia kitu mbaya, akitumia nguo ajametoa nguo kwa simu usione. Delete. Hiyo ni tabia mbaya. Mtu akikutumia picha hajavaa nguo usione. Funge macho. Okay, sisi lakini kwa nataka kujua hiyo venye watu wanafanya. Juu nasikia marafiki zangu wanaongea. Ni watu wili wanapatana. Hey. Wana smile. Alafu wanalaliana. Si wana smile. Ano tenu nilinyeshe venye watu wanafanyanga. Ana mimi niko na girlfriend. Si kabla kuje, nitakuwa nimejua alafu nitaenda kumfuata. Wewe bado uko nyuma sana. Wewe ndio ujue utanisumbua. Inanisumbua sana tena. Kwa nini? Mara ya kwanza inasumbua. So we take pole pole. Sitaki mimi staki story. Mimi wewe ni wacha ndakufunza. Jiwe ni good neighbor ndakufunza benye. Hapo guze hii, guze hii na guze hii. For the time being wacha tu watch kitu but usiharakishe. Eh. Hey. Hey, lakini nilikuwa naona tu kanifunze kwanza. Si mimi ni rafiki yako sahihi. Wacha nikujue kwanza. Nifundishe alafu. Sahi ni tu sana. Kama unionyeshe kwa simu watu wanafanya hivi. Nakutumia. Wacha nita download. Ina hivyo hivi. Nita download mahali alafu nita kutumia. Kila kitu imeandikwa hapo. Ulearn ukuwe na knowledge ndo. In case kumoja unataka ukuwa ready. Nafanya tu. Okay. Lakini. Na sasa hata sistangu wanafanyaga. Sasa yemi. Hakuna bwana. Hei, sistangu anenda kwa kijana mwingine. Na kuna mtoto? Ana mtoto. Ni mkubwa tu. Ebu umuliza siku moja. Ata nigonga, ata niambia nimejua wapi. Ata niingiliza, wewe umefunzwa na nani hizi vitu? Sinisema YouTube. Na nani amenifunza kwa YouTube? Ata niingiliza maswali. Mingine nitaka wewe unifundishe. Tunde nikufundishe basi. Utanifunza zote venye mtu anafanya. Tunde. Inaitwa aje, si ndio? Tunde nikufunze. Eh? Nataka nikufunzie kwa bedroom, ujue.